kitu nilikuwa nasema mwanaume mwanaume afai kupaka mafuta matako. Walai. Mbona mpake matako mafuta? Walai. Nani atakuangalia? Point number 1. Mbona? Hata wale wayenga walisema ati kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Umewahi paka mgongo mafuta? Siwezi. Umewahi? Umewahi? Ina maana. Mwanaume hata mgongo inafai parare. Inakaa mfupa. Sasa kitu kingine kwa anasema nitayarishie. Tayarishie. Kila tawi na story yake. Mwanaume haufai kukaliwa na bibi. Mwanaume mbona ukaliwa na bibi? Kwani wewe ni sauti sol? Ati ukaliwe chapati? Tunaelewana? Tunaelewana. Hakuna haja hapa nje ukaliwe na maisha. Umepika mjengo umekaliwa na life. Serikali yenyewe imekukalia. Alafu urundi kwa nyumba umekaliwa na bibi. Hata aingiani kabisa. Tunaelewana? Mwanaume anafaa kungomba ya example. Una lind. Juu mwanaume ukikuwa weak unafanya watu wakubwa wazito wakae ni kama walikuwa wajinga. Mtu kama King Solomon. Alikuwa na alikuwa na bibi wangapi King Solomon? 900. Na hakuna hata mmoja alimpiga. Mbona wao upigwa na mmoja? Tunaelewana? Tunaelewana kabisa. Alafu kuna ukiangalia wanaume wote kwa Biblia walikuwa strong. Tunafaa kuwafuata by example. Kama King David. Angalia mtu kama Goliath. Angalia mtu kama Nebuchadnezzar. Solomon. Hebu taja king mmoja. Willy Paul. Eh. Ama party mtoto atayana. Wewe kwanza wewe unatuenjoy. Wewe unajua unatupima wewe. Unajua naongea hizi stories zote. Labda hata hujui ni wewe unaongelea. Hapana. Wewe si umekaliwa na bibi? Umekaliwa na bibi. Mbona unakuaga umekaliwa? Wewe ni chapati? Na unakubali? Mnanga kiti? Kwani hamna kiti kwenu? Mbona ukaliwe? Mimi siwezi kaliwa na bibi. Umekaliwa, tunajua ni ukweli umekaliwa. Kubali tu. Nime yetu chape kameshika bana. Tunajua na kwako umekaliwa. Kwa hivyo hata usijitetee sawa sawa. Nyamaza tu. Mwanaume. Mbona uoshe vyombo? Mwanaume mbona uoshe nguo? Mbona uoshe nguo? Kuna vitu mwanaume hafai kufanya, tunaelewana? Hakuna vyombo mwanaume anafaa kukaribiana na mwanaume hata hafai kushika maji. Hata tawi ingine. It is not even possible. Kazi zingine ni za mademu, tunaelewana? Storyteller! Mkurugenzi! Simama hapa, unaenda wapi? Kaa hapa. Unajua, hata sina tumbler ya kutumia kwa nyumba, unaenda wapi? Keti hapo. Sina tumbler ni kutafute tu mtayote umeka hapo na peatu. Story. Tufungue YouTube channel yako ama? Kwani kupeana story ni mbaya? Inaitwa nini? Unakwambia sina hata tumbler ya kutumia, vyombo zote ni chafu. Unafanya nini hapo ukipatia wanaume sori hata sina hata kitu cha kutumia? Acha nikaoshe. Nataka kwa kiacho kikaa hapo. Sasa ndio umepa. Wewe na wewe unacheka nini? Unacheka nini? Na sijakwambia sina hata sunguo ya kwenda nayo aliuta. Nguo zangu zote ni chafu. Hebu shika mkanioshe. Toka hapo uende nishe na yeye. Shika hapa. Jifunge kazi. Kama mnasikiza. Wow. Mwanaume anakaziwa hivi Na usiache vyombo. Unakulianga kwa besheni za siku zingine. Uko wapi? Jamaa nakaziwa kwake. Nakorejewe. Ai jete jamaa natupa siji matako, siji nini. Upaki mafuta. Jamaa natupanga. Yaani ufala hiyo. Kwanza tu jabake tungechukua tubaki nayo hapa. Ameenda nayo. Hako na ufala huyo. Mimi niko naonekana. Natupanga panga hapa siji nini nini. Siji vyombo. Mimi siwezi yao. Yaani ufala. Jamaa ndiye amepewa leso. Afadhali nisikie. Kama sige madama anasemaje? Anabaki akishikisha. Anasema nini? Madama anasikiza wewe ndio usivyo. Ni ufala hiyo. Usioe. Mimi. Usiwayo. Nijikute. Ndio pia wewe unadhani eti nikuogopa nimeogopa ama unadhani nimekaziwa. Sasa wewe familia yao yote wako armed forces. Baba yake pekee ni general. Aunti yake ni mkubwa wa akora huko sijui wapi. Wewe unadhani naweza kosa kuziosha? Hebu acha nikaoshe.